opportunities for Kenyans out there. Naye katibu wa wizara ya kawi Alex Washira amesisitiza kwamba serikali imejitolea kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanaunganishwa na huduma za umeme kufikia mwaka 2030. Akizungumza katika eneo bunge la Mbere Kaskazini kwenye kaunti ya Embu, Washira amesema kwamba serikali kupitia wizara ya kawi inalenga kutumia shilingi bilioni 42 mwaka huu kufanikisha hilo. Aidha, amedokeza kwamba Rais William Ruto amependekeza fedha zaidi kwenye mpango huo katika makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha 2024-2025. Kulingana na shirika la kitaifa la takwimu KNBS, vijiji 29,483 miongoni mwa 1,110 vimeunganishwa na umeme kwenye kaunti hiyo, idadi hiyo ikiwa ni 10% pekee. Itakuwa inatusaidia watoto wetu kusoma vyema, wao wanapita vizuri, kwa maana tumekuwa tukiasiliwa nyuma mara mingi, kwa maana watoto wetu hawasomi vizuri. Okay. Kwa sababu mwangaza. Okay. Nashukuru Mheshimiwa William Samuel Ruto, rais wetu wa Kenya, kwa kutusaidia na njia ya stima. Tumekuwa tumekitarajia stima kwa muda mrefu sana. Mkisikia kikingi inapita ama laini inapita kwa shamba yako, haimaanishi hiyo shamba sasa imekuwa ya serikali, bado ni yako. Na utakuwa umefanya kitu ya muhimu sana kukubalisha hiyo stima ipite kwa shamba yenu, si ndio? Na mshikanie na muelewane na kusikue na kelele na mpendane, ndio maana hii stima ienee vizuri. And the day is coming when the entire country and the entire Embu mlitakuwa mnafanya kuna kitu kule kwetu nyumbani tunasema switch. Tulikao kwa deno switch. And a switch. Na mtaona kwa hiyo budget, the amount of money the president has put aside to ensure that what we are talking about today is going to be actionable and is not just lip service. Wakazi wa mrundiko Mwea Mashariki kwenye kaunti ya Kirinyaga waliojawa ghadhabu wameifunga